CCM oye! Ndugu zangu walioingia sasa ni ndugu zetu. Vijana wazee wetu hawa na ndugu zetu hawa wametokana na chama chetu cha Chama cha Mapinduzi. Walikuwa wenzetu hadi Januari. Lakini katikati likapita wimbi. Wimbi hilo lilipopita, alipopita hapa viongozi wao wa Chadema, alianza mboe na akaja kwenye Slema. Wenzetu hawa wakaona wabadilisha upepo. Lakini baada ya tafakuri kubwa, wamekaa wamekuja kukiomba chama chao kiwapokee tena Warudi CCM. Na kawaida tunaambiwa hata sisi wanaadamu hakuna mkamilifu. Na kwa kuwa hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mungu tu. Basi anayekosea na akajirudi, akirudi kwenye umma mumpokee na mumweke katika kipindi cha uangalizi katika kufikia pahala sasa, ili tumwangalie, tukiridhika tutaendelea nao. Sasa nisiseme mimi, wana kiongozi wao tutampa dakika tano waseme, ili wana CCM mushuhudie, na baada ya kushuhudia tutamke kauli ya kuwapokea, hatimaye nimkaribishe mwenyekiti. Kwa hiyo wana kiongozi wao waliandaliwa, karibu sana. Kwa awali ya yote, ndani ya kubwa Ramadhani, napenda kushukuru kwanza jana sisi wote wanadio kwanza wamefarijika kurudi kulini. Tuko kidogo, lakini kwa 300 nimetokea kata Mazange na ni mkazi wa Mwakizaro, jirani na shule sekondari ya Toreo. Nadhani baadhi wananifahamu. Awali ya yote, sipoteze muda, sisi na CCM daima wale wenyewe, yani wale ngangari, timu yote ni sisi. Unatuona timu yote, unatuona si vijana si mzee. Tukiamua tuanze kwenye kampeni siku ya manane, tuamshana leo tufanye hivi, tukiamua tufanye nini, tuamue hivi. Lakini miaka yote tumevumilia, hasa kati ya Mazani tumevumilia sana. Yaani na maana kama vile ukishemeza shile, na maana kama vile uonekani tena. Ni kata tu ya Mwanzange, uongozi sio mzuri. Uongozi sio mzuri. Nazungumza hapa sio kwa sababu ya uongo, ni kweli. Uliza cha mtoto mdogo ambaye anajua kabisa kata ya Mwanzange ni nini atakuelezea. Na toka kama tumeamua kuwa tuingie Chadema kwa tamaa ya hela, tuingie Chadema kwa tamaa nini? Hapana, mpaka sasa Chadema hajatupa sesta. Tumeamua wenyewe tujiondoe, tukasema baba akatukataa, ambao ni kata Mwanzake. Ya nini kuja tujaribu hapa? Na sio tumegeuka ada muda, tumegeuka juzi alipokuja Neema cha wiki mbili baada. Sauti yangu kubwa tena. Hata Neema pia alikuwa. Yaani hata siku mbili, yaani wiki mbili pia baada. Na pia hapo kata Mwanzani, kijiji cha Mwakizaro, mashina yako mawili hata ukipita leo. Chadema yuko pembeni bega kwa bega na mwenzie CCM. Yaani kama na CCM hodari ni aibu. Miaka yote hakuna kata inafanana kama hii. Ni mauzi. Na tulipoanza kuunda baadhi ya viongozi ambao tuko karibu nao kata Mwanza kichocho Mwakizaro, wakatukuuza, wewe ushaona mtoto afanani na wewe, kakosea, mpate taratibu. Bwana kuna tatizo gani? Sana sana wakasema watu wenyewe wako 10 tu, hawana lolote. Sasa wasema mimi niko 10, wajuaje huko nyuma yangu mimi na familia? Eh? Katika 400 wakondoka 10, kura sisi zimeharibika. Kweli. Eh? Kweli. Wao letu ni ila sisi. Na pia kisha tuhamasisha mimi nikuja mimi na mwenzangu sokoni leo. Hatujajua pia kama kutakuwa na habari kama hizi. Sasa tukasema mbona leo kuna CCM hapa sokoni? Na miaka nenda miaka rudi nisijaona. Ya umri nilokuwa nao mpaka sasa hivi sijaona. Nikasema acha. Nikaambia mwenzangu tusogee kidogo tusikilize.
Sasa kidogo naona katamwa zake pia watu baadhi na waona. Acha. Watu wakaongea sokoni wakaongea mimi niombe jamani naomba nipe fursa mimi niongee. Nimehamasika. Mwenzangu ajui lolote. Na mimi kajitoa mwanga pale nikazungumza kila aloniona. Nikaongea lokuwemo. Nashukuru. Na nikasema upe wangu kwa nilikuwepo Chadema na siko peke yangu na wenzangu. Pale pale mwenyekiti akasema unaweza sasa kupigia simu na ngana uweze. Na kule amenitikia wapo dakika 5 amekuja. Nashukuru kwa hilo lakini uongozi wakati wa mwanzangu labda ubadilike. Uongozi sio sisi sisi. Yaani na uchungu mpaka nimekutia kigumumizi. Si diwani, si katibu, si mwenezi, si mtendaji. Uongozi sio sisi boy. Ndugu zangu viongozi wenzangu. Nilikuambia kukijenga chama hiki yako mambo mengi yanayochangia. Mfano wa hili tulilofanya nyinyi mmeliona kwa macho yenu hapa wakati niko sokoni pale. Hawa ndugu zetu si chini ya 300 alipokuja Lema hapa kufanya mkutano wake, hawa wakajiunga na chama cha Chadema siku ile pale. Hata wiki mbili bado hajamaliza, bado wacha kwenye chama kile. Lakini kwa kuwa waliona chama hiki ni cha wanyonge, ndio maana kimeshuka chini kuja kuangalia changamoto za wafanya biashara, kuja kuangalia upatikanaji wa bidhaa, kuja kuangalia mfumko wa bei, kwa mabei zikoje kwa wananchi. Wao wenyewe wakafutika wakasema hapana, kule tulipokwenda tumekosea, lazima turudi nyumbani. Wakati mwenyekiti tunahitaji kurudi nyumbani, nikawaambia karibuni. Na wamekuja tena kujiunga na chama cha mapinduzi. Watu wapongeze sana. Hatuwalaumu kwa nini mlitoka chama cha mapinduzi. Na pia hatuwakejeni na kuwadharau kwa nini warudi chama cha mapinduzi. Yapo yaliyo wakwaza. Ndio maana mkatoka ndani ya chama. Lakini yako yaliyo wafurahisha, ndio maana mmerudi ndani ya chama cha mapinduzi. Lakini waase. Kwenye Uislamu ikitokea shekhe kama udhi waumini, waumini hawasemi asitwa hamadini. Kwenye Ukristo ukitokea padre au mchungaji kama udhi waumini, Wakristo waseme tusisia kanisa tu, sisi tutotoka dini, tutotoka hii Ukristo. Wanabaki mle mle na kumwambia shekhe hebu kaa chini. Mbona hii aya unasema umeitafsiri? Juzi tukwambia vingine na wakwambia vingine. Vipi shekhe? Kama ni mchungaji ambia, bwana mbona ulitwambia kondoo bawa bwana? Sijui uko kwa njia hii ndio sahihi. Huko kwa huku sio sawa sawa. Mwaelewa. Ndio maana katibu akasema chama kina taratibu za. Kwa ni waombe na ni waase. Si nini tu. Wanachama wote wa chama cha mapinduzi. Hata mimi mwenyekiti wa mkoa, endapo takuwa nimeteleza ndani ya uongozi wangu, wajibu wenu kunieka chini na kunishauri na kuniambia. Kwa sisi viongozi, naomba tuwe ni watu wenye kuambilika. Kama vile ambavyo sisi ni mahodari wa kuwakosoa wenzetu, na sisi pia tuwe ni mahodari wa kukubali kukosolewa tunapokosea. Niliwahi kuambia wakati mnanichagua, nikawaambia katika uongozi wangu wenyekiti wa CCM mkoa, endapo nitaenda vizuri nisaidieni, sio mnisifu, na nikienda vibaya naomba mniongoze. Niliwaambia maneno haya. Kauli hii ni kauli ya kujishusha kwa kiongozi. Sio nikienda vizuri nipigieni makofi mniongoze. Yule Firauni aliwaambia watu wake, ana kabiru kumfaa vimuni, mimi mkubwa wenu mtukuzeni. Sisi mwe. Mimi sio Firauni. Kiongozi yote wa chama cha mapinduzi, haya wa wilaya, haya wa kata, haya wa Tawi, basi asijifananishe na Firauni kwamba yeye ni mkubwa wetu tumtukuze. Hapana.
kiongozi mzuri yule anajishusha kwa wanachama wake akawasikiliza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.